people all seasons. Kwani, kabla tufike house of life mtaani. Kwani, car writer siniko innocent. Wanaposema nachomea picha government, like to be it was not meant. He government, kwanzi rice, kujumla kila bin Adam, kuhizi pattern ndo, wazi freeze ata. Iwe Nairobi, see home again. Kaunelewa Jerry, let he pain, he pen, he brain. Similar na wathiongo, na maota wengine era jomo. Don't criticize civil society, mepoteza direction. Ikikuja ni vita social justice, na I preach, na I practice. Fight tena writer, kasarawiwa kabla sijatharawiwa. Kwa mkama asubuhi, wajifanya wajui. Kilio cha haki, alimazuhui. Nja imba na mi, the river between tabu za kwani na tabu za ukoo. Flani, ndio the difference between kuwa na discipline, potelea kwa system, kogelea kwa sewage. Economy na leakage, ecology na declare, magonjwa za syphilis, familia na siblings. Tumejamini ya simplicity, soba kaje hupa sisi. Tusije konda mziki, tumetake over jiji. Na similis, ulize aikwe ama, binya vanga. Tunafunza bila panga, tunafunza bila panga. Prophecies, panga, panga, aikwe ama. Niko kwa radio na video, nunua kwa ni 3. Builder kagia, wizi mzuri ni biashara. Angalia kwani, drunken master. Usoneshane kwa uso, kumi ya kahasho. Wanawake, msinipigie simu. Kaa mrongei mapenzi. Wanaume, tuonge kuhusu pesa. Maadui waani pusu. Nikitere mkari, tere mkari. Kameja mwangi, new Stanley kagazemba. Coming to bat, okot, bitek, grace of God. Awa zungo tulipe mama utu ya World War II. Nzeri mbibi ya goywe yongo we ni mstrong too sana. Yani sana, too sana. Tutupe mbali unemployment. Wizi, magonjwa. Yeah. At least mziki uneza dansa, utajitetea ni hardcore sana, inanihalalisha. Kila kitu nasema inanihatarisha. Ngugi alitoa kitabu ya shetani msalabani. Hiyo ilikuwa style ya kuandika ya kufananisha. Kwa grain of wheat aliandika lazima mbegu imevunjika. Inge kwa mchanga imevunjika, ndio ime kufupisha story refu kuigeuza koda maziwa. Naeza sema umechelewa na ishavuka boda. Hata ikabaniwa kutoka Excel vile lidhaniwa. Pause mbele ya loudspeaker na inatoa feedback ka imam. Mistari muhimu timam. Tamu kathiri ya watu watatu pekee. Ilibidi kunyemelea ira ya undercover na magunia kaskoti ya spider. Nione kama hata mi pia naeza toa kuku kuhusu hii mtani. Mekwama imeja kesi za rap za maina na kila aina ya jambazi kwa laina. Pia waheshimiwa sosia makelele wanajijua. Tunachinua maachebe vile vitu zina fall apart. Walikanyagia doa kiwa haya kikufa bin ya dad. Waiwa mekagia wakiendelea kuingia kwa ile city. Imehost John Kiria miti kamiti. Haikafanya andike experience zake. Ikawaingiza baridi kuingia uko. Alafu anasema atizi ma poetry reading azifaidi mtu. Skibidi baba, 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 ba